tuwe na potential ama uwezo wa kuzalisha chakula kwa ekari karibu milioni tatu kwa mambo ya irrigation. Lakini hatujafikia pale kwa sababu hatujajipanga vizuri. Mimi nataka niwaulize ninyi kama wananchi, na mjue pale kwa irrigation iko mapato mingi. Hii maneno kwa mfano ya horticulture tunapata bilioni 120 kila mwaka kwa sababu ya mambo ya irrigation kwa horticulture. Mimi nataka niwaulize, na vile mmesikia nimesema, mpunga peke yake tunataka 200,000 acres, lakini bado tuko na ekari zingine zitafika milioni tatu ya kuzalisha chakula na kuweka kilimo na kufanya agro-processing, tupate mambo ya ajira, na pia tuweke pesa kwa mfuko na tuuze chakula yetu na mazao yetu katika nchi za kigeni. Nimemwambia ule Moses Kuria aanze kupanga soko ya kitaifa. Mimi mwenyewe nimeongea na Museveni juzi, nimeenda nikaongea na Mama Samia juzi, natafuta ule mtu wa Kongo huko tuongee na yeye, ndio tuanze kupanga soko ya East Africa. Nimesema hii boundaries itolewe, ninyi mfanye bidii, tupeleke mali yenu, tuende tuuze huko kwa masoko. Ninyi mko tayari? Pia ifaidi wananchi wao. Naitisha mkutano na wabunge, naitisha mkutano na National Education Board na wizara, ndio tuhakikisha kwamba maji inapatikana ya matumizi nyumbani hapa Kirinyaga, inapatikana kule Kishubu, inapatikana mpaka Ndia, na tumekubaliana hiyo kazi watafanya in the next few weeks, alafu tutafanya uamuzi wa serikali ndio ipatikane maji ya matumizi kwa